ambao tuko kwenye neema tunatakiwa tupende zaidi, na ukipenda zaidi utatoa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema inatuongeza, inatukuza katika utoaji wetu. Bwana asifiwe sana. Tunaenda kwenye sadaka nyingine ambayo ni sadaka ya dhabihu. Sadaka ya dhabihu. Andiko letu linalotuongoza ni Wakorintho wa pili mlango wa 8 mstari wa 1 hadi wa 7, ndo andiko letu linatuongoza katika utoaji. Kwa hiyo nitaomba sana uwe unasoma hilo andiko na umuombe Roho Mtakatifu azungumze na wewe, kwa sababu hapa kwenye ile andiko inasisitiza Paulo anawasisitiza kanisa la Korintho, anawaombea waongezeke katika neema ya utoaji. Anaomba neema ya utoaji izidi juu yao. Kwa hiyo nitaomba sana usome hapo huo mstari, usisitize hapo. Wakorintho wa pili, sasa hebu soma Wakorintho wa pili mlango wa 8 mstari wa 2. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi, uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Uliongezea utajiri wa ukarimu wao. Aya, hebu soma Marko 12 mstari wa 44. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Tunaona makanisa ya Makedonia walitoa, walikuwa na umaskini, nasema extreme poverty. Ina maana walikuwa na umasikini wa kupitiliza. Bwana Yesu asifiwe. Extreme poverty. Walikuwa na umaskini wa kupitiliza, lakini wakawa matajiri wa utoaji. Kwa walitoa, ina maana walijidhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana katika utoaji hawa walijidhabihu. Mwingine ni huyu mjane ambaye alitoa senti yake ya mwisho, last coin. Tunaweza tukaja hapa kanisani, mwingine akatoa milioni 10, lakini kwenye ile milioni 10 kumbe ana bilioni. Akaja mtu akatoa 5,000 ndo alikuwa nayo peke yake. Hao mbele za Mungu sio sawa kabisa, japo huyu anaonekana ametoa kitu kikubwa. Tumeelewana? Ndivyo ambavyo Yesu alikuwa anaangalia. Ina maana Yesu alikuwa anaangalia kile kinachodondoka, na ndio maana tunataka pia uweke record, uandike kwamba fulani nimetoa fungu la 10 hiki, nimetoa sadaka ya shukrani hii. Watu wengi hawataki kuandika kwa sababu wanakwepa. Wengi ni ile kukwepa accountability, lakini kwa sababu ya accountability, na ndio maana Yesu aliweza kuona, alionaje kama mjane ametoa coins. Kwa nini asione kwamba yule mjane ndio katoa ile mafungu makubwa? Ina maana alikuwa anaangalia accountability ya watu, utoaji wao unakaa wapi. Kwa hiyo hiyo ni system ambayo ipo. Kwa hiyo usije ukaanza kujificha kwenye kificho cha kutoa au kificho cha kusema kwamba bwana kwenye kutoa bwana hakutaki kuandika majina ili usitoe kwa sababu usijulikane. Hapana. Yesu mwenyewe alikuwa anaangalia wale waliokuwa wakitoa pale. Ndio maana aliona mjane ameweka coins, matajiri wameweka maburungutu, lakini wale wametoa katika utajiri wao. Yaani na maana wameacha vingi huko, ila mjane yule ndo ameona huyu ametoa kile cha mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya kujidhabihu ni nini? Sadaka ya kujidhabihu, unatoa kitu ambacho kinakugharimu. Beyond, yani zaidi ya ule ukawaida wako. Kama makanisa ya Makedonia, yani unazidisha utoaji wako, unasarenda, unajiachilia katika imani. Unasema mimi mwezi huu nitampa Mungu 500,000, 200,000, milioni. Yani unaamua kujidhabihu. Ninaamua kujidhabihu. Na unafanya hivyo wakati gani? Mara nyingi sadaka ya kujidhabihu huwa inatolewa pale ambapo una uhitaji mkubwa sana kutoka kwa Mungu. Kuna kitu unatamani Mungu akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unamwamini Mungu akutendee. Unatoa kwamba mimi ninasimama kwa imani, nina dhabihu. Sina kitu. Kama makanisa ya Makedonia, kama yule mjane, kama mjane wa Sarepta. Mjane wa Sarepta
amempa Elia chakula chake cha mwisho. Yuko kwenye crisis. Mtumishi wa Mungu anamwambia nitengenezee mimi kwanza. Ingekuwa ni siku hizi huwa nasema Instagram ingetetemeka hivi. Anakashifua mtumishi wa Mungu nani? Nabii Elia. Lakini hiyo ndio kanuni ya kutoa ya kifalme kwenye ulimwengu wa roho. Sasa anatoa yule mjane, lakini unaona, kumbuka yuko kwenye uhitaji. Kumbuka ana chakula chake ndo cha mwisho, ale na mtoto wake afe. Yaani anajua nikimaliza hivi hakuna namna, kwa sababu nchi nzima ina njaa ya kutisha, ya kutisha. Tunaposema njaa, ni njaa kweli kweli. Si unakumbuka hata Wakoma kulikuwa kuna njaa kubwa, watu mpaka wanakula watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mama huyo, ina maana imani ya neno la mtumishi wa Mungu, akatoa ile sadaka ya kujidhabihu, akatoa ile dhabihu yake. Bwana Yesu asifiwe. Unamuona hata huyo mwanamke mjane huyu mwingine wa kwenye Agano Jipya, hapa tumesoma hapa Marko 12:44, naye anatoa cha mwisho kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Makedonia unaambiwa walikuwa na umasikini wa kutupa, lakini walijidhabihu wakiwa katika umasikini wao. Ina maana sadaka hii unatoa pale ambapo huku kwenye changamoto. Watu wengi wakiwa kwenye changamoto hawatoi, na ndio maana unaweza ukajikuta unakaa kwenye jaribu muda mrefu. Mimi nakumbuka kipindi hicho tumeingia kwenye crisis. Rafiki yangu mmoja ambaye ni mtumishi wa Mungu, mchungaji, alisema, sasa my dear, unataka kutoka haraka sasa uwe mtoaji. Akaambia uwe mtoaji kama kichaa. Akasema yani uwe unatoa kama nilimwangalia nikasema, jamani, hivi mbona hana huruma jamani? Wewe, mimi nimeshakueleza shida zote nilizo nazo, sasa tena nilitoe. Lakini akaendelea kunielezea na akanipa na shuhuda zake. Basi kwa nikaa somo nimelielewa, na kweli tulimuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa kwenye uhitaji mkubwa, unasema sasa mimi naenda kutoa hiki. Kumbuka Mungu, mimi sina nilichobakisha, mimi natoa hiki. Mungu, ninakuamini hapa mahali ninapopita utanivusha. Lakini mara nyingine tunatoa sababu sadaka hii ya kujidhabihu kwa kuongozwa na Mungu. Unaweza ukasikia moyoni mwako Roho wa Bwana akikuongoza kwamba katoe kiasi fulani. Kama unasikia shuhuda za watu wengi anasema, Mungu aliniambia kabisa nikatoe labda mshahara wote, nikatoe faida yote ya biashara. Nikawa ninajiuliza, kwa sababu kibinadamu sio rahisi, na ndio maana tunahitaji neema kama ilivyoandikwa katika Wakorintho wa 2:8. Ndio maana Paulo analiombea kanisa la Korintho wapate neema, tuongezeke katika neema. Na sisi kanisa la leo tuongezeke katika hiyo neema ya kutoa. Bila hiyo neema, unajua neema ni kitu unachokipata hujakifanyia kazi. Neema inakusaidia kufanya zaidi ya uwezo wako wa kibinadamu. Kwa hiyo bila hiyo neema huwezi kujidhabihu, huwezi kutoa. Bila hiyo neema ndio wale ambao fungu la 10 unapata 638,322, anatoa fungu la 10 68,000. Ataenda kutafuta change na kwambia atatafuta shilingi 7. Ili shilingi 7 unaipata wapi sasa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Yani atatoa kwenye mstari na akitoa hiyo fungu la 10, yani hapo kanisa sio kuna kitu chochote, hatoi tena, anaona amemaliza. Ina maana hapo neema haipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tu wa Mungu. Kwa hiyo saa nyingine Roho Mtakatifu anaweza akakusukuma, hebu nenda katoe. Hebu mtu mmoja asome haraka Matendo ya Mitume 11 mstari wa 27 hadi 30. Siku zizo hizo manabii waliteremka kutoka Yerusalemu hata Antiokia, na tulipokusanyika akasimama mmoja wao, jina lake Agabo, akaonyesha kwa uweza Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima. Nayo ikatukia katika siku za Klaudio, na wale wanafunzi kila mtu kwa kadiri alivyofanikiwa
wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. Wakafanya hivyo, wakawapelekea wazee kwa mikono wa Barnaba na Sauli. Amen. Yaani kuna saa unaona huyu Agabo akasukumwa na Roho wa Bwana. Nakumbuka siku moja tulikuwa wachungaji tunakuwa na vikao vyetu wachungaji. Tukawa tumeenda kwenye kanisa la mchungaji mmoja ambaye naye yuko mitaani, yani yuko kwenye residential area, sehemu za makazi. Kanisa lake nao liko kwenye sehemu ya makazi kama sisi. Nilipofika pale nikasikia Roho wa Bwana akinisukuma, na nilikuwa siko vizuri, ananisukuma kwamba nitoe sadaka ya kujidhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya ile neema ambayo anayo mtumishi wa Mungu ya kukaa kwenye makazi. Bwana asifiwe. Na hapo ilikuwa ndo tunaelekea kuja maeneo haya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inabidi unapokuwa Mkristo uwe sensitive to the Holy Spirit. Kuna vitu Roho wa Bwana atakuongoza kwamba toa hiki. Huna haja ya kwanza kuuliza. Ukianza kuona tu unauliza, hivi natakiwa kweli nitoe sadaka hivi? Jua neema, kwa habari ya neema kwako haijakaa vizuri. Lakini pia unatakiwa kutoa kama kuna hitaji maalumu kwenye kanisa. Kama hivi tulikuwa tuna ujenzi hapa, yaani sio kama tulikuwa tuna ujenzi unaendelea, unakuja unasema mimi ninaamua, ninatoa, ninamalizia huo mlango ambao hujamalizika. Mimi ninatoa pasta, mimi nimekuja, ninatoa sadaka yangu hii kwa ajili ya kumalizia ule mlango. Unatoa kwa ajili ya uhitaji. Kuna uhitaji kule kwa watoto, tuna vitu vingi tunahitaji, viko vitu vingi. Yaani ukiangalia kanisa left, right, center, mahitaji ni mengi. Kwa hiyo unasema, na sasa hivi kuna bani need sana. We really need finances. Tunahitaji fedha kweli sasa hivi hapa tulipo. Yaani in 3 days. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji pesa kubwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu, yani ile sadaka sasa unaitoa, unasema mimi nitatoa sijui nusu ya mshahara wangu wote kwa ajili ya ile hitaji. Kama unavyoona wana wa Israeli kwenye ile Kutoka 35 walitoa, wakatoa, walijidhabihu mpaka wakaja wakazuia, wakaambia inatosha. Bwana asifiwe. Ina maana walitoa kupitiliza. Lakini pia unapotaka kuvunja mipaka, unaona kuna mipaka fulani umewekewa, labda kwenu kuna mipaka kwenye mambo ya ndoa. Unapoangalia familia yenu unahisi kama kuna mipaka ya kuvuka kwenye swala la utajiri, unaona kuna mipaka fulani, yani ya swala la elimu. Unapotaka kubreak limitation, unataka kuvunja mipaka fulani ambapo unaona sasa ninataka Mungu akatusaidia kwenye familia kuvunja hizi, kuna patterns, family patterns, yani kuna magonjwa fulani yanafuatilia familia, yani pale unamwamini Bwana. Unasema Bwana, mimi ninakuja na hii sadaka. Ondoe ili teso kwenye familia yetu. Ukanivushe, mimi sitakuwa sehemu ya ili teso. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unatoa sadaka hii ya kujidhabihu kwa unapomwabudu Mungu na kumshukuru Mungu. Ndipo unapotoa sadaka hii. Ni sadaka ambayo unajidhabihu mbele za Bwana na ina matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa tunaenda kwenye sadaka nyingine ambayo ndo ya mwisho. Hii ni sadaka ya nabii. Sadaka ya nabii. Hebu fungua Mathayo 10 mstari wa 41. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Sadaka ya nabii. Sadaka ya nabii ni sadaka ya heshima, kutambua neema ambayo Mungu ameweka juu ya watumishi wa Mungu, juu ya wachungaji, juu ya wachungaji wako, kutambua ile thamani yao, kutambua mchango wao kwenye maisha yako ya kiroho, kutambua neema, vile vipawa, vitu ambavyo Mungu amewekeza ndani yao. Unatambua na kuviheshimu na kumshukuru Mungu
kwa ajili ya hiyo neema ambayo iko juu yao, kwenda sambamba na ile neema. Yani you connect to that grace, to that anointing that is over the servant of God. Ni mahali ambapo kanisa letu wengi wako ambao wako vizuri kwenye ile eneo, lakini pia tusije tukalalamika, mafundisho pia ya kwenye hii swala yamekuwa hayapo. Lakini kama nilivyosema katika series ile ya Excelling in the Grace of Giving, watumishi wengi wa Mungu wanaogopa kufundisha kuhusu kutoa, kwa sababu kutoa kunasemwa vibaya. Lakini sasa tusipofundisha kweli, maana hili ni kweli, watu hawatafanya sawa na Mungu anavyotaka. Kwa hiyo wakuja kulaumiwa ni sisi, na sisi watumishi wa Mungu adhabu yetu ni hatari na nusu, kwa sababu tunaijua kweli afu hatufundishi. Ni kama vile tusikwambie usizini. Wengi sana hawafundishi hivyo, wanaogopa washirika watakimbia kanisani. Hata kwa ajili hii ya utoaji, washirika watakimbia kanisani. Kuna instance tumezishuhudia siku si nyingi sana, kwa sababu ya vitu kama hivi vya kuzungumza na mtu jinsi ya kualign katika ushirika, kwamba unatakiwa hiki, unatakiwa hiki, unatakiwa hiki. Kwa sababu tumesema, tumemfundisha mtu ile kweli, tumemwelekeza katika kweli. Watu wanataka wawe free ndani ya nyumba ya Mungu, free to do anachotaka. Lakini sasa sisi watumishi wa Mungu tusipomwelekeza mtu kwenye ile kweli na kualign na vitu ambavyo vinapaswa kama Mkristo, sisi tutakuwa sio wachungaji, tutakuwa hatufanyi kazi ambayo tunapaswa kufanya, na neno haliji tu kufurahisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Neno sio motivational speaking. Neno linakuja kwa sababu neno tunapewa linakata. Sasa unapokata unafikiri itakuwa ni raha. Ina maana unapokata, ina maana linakuchoma moyo, unaamua kubadilika. Kwa linakusema, linakuonyesha kwamba hili eneo wewe unatakiwa kubadilika, hili eneo wewe unatakiwa kukua, hili eneo wewe unatakiwa uongezeke. Kwa hiyo kutambua sasa hiyo neema na kuiheshimu ambayo iko juu ya mtumishi wa Mungu. Na kama unavyoona hapo kwenye Mathayo 10:41, kutoa kwa mtumishi wa Mungu, kumbariki mtumishi wa Mungu, unapata thawabu ya nabii. Ina maana neema ambayo iko juu yake, kibali cha Mungu ambacho kiko juu yake, ina maana utakuwa unapata hiyo neema. Baraka Mungu alizoachilia juu yake, hekima juu ya mtumishi wa Mungu zitaoperate ndani yako. Hakuna jambo zuri na muhimu ambalo halifanyiki. Hasa kizazi hiki, tuna kizazi ambacho kwa sababu ana mtumishi wake mmoja anamfuatilia online, ambaye anajua ndo super, hawaheshimu tena wachungaji wao wa kanisa la mahali pamoja. Kwa hiyo ni trouble. Unakuta mtu sadaka zake anazielekeza nchi fulani kwa mtumishi wake huyo anayemfuatilia hapo kwenye mtandao. Lakini kuna vitu vingi utakuta mtu anakosa. Ndio maana unashangaa mtu anaweza akawa na safa hiki, ana safa kile, ana safa hiki, kwa sababu hajaheshimu ile mantles, ile neema ambayo Mungu ameweka ndani ya mtumishi wa Mungu, ambaye Mungu amemweka kujenga maisha yake, kumlea kiroho. Kama vile ambavyo tunatoa kwa wazazi wetu wa kimwili, hivyo tunatakiwa kuwabariki wazazi wa kiroho. Achana na habari za mitandao hawalijui neno la Bwana. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema watu ambao hawajamwamini Kristo, habari ya neno la Mungu kwao ni nini? Upuzi. Sasa wewe, kwa sababu mtu ameonekana pale ana PhD, it is not about that. Vitu vya rohoni ni vya watu wa rohoni. Bwana asifiwe. Amen. Na kuwa kuna watu wanakuja kwenye mitandao na titles za kitumishi, lakini ni manabii wa uongo. Kwa sababu kama mtu hahubiri kweli ya Mungu, huyo ni wa uongo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unatoa hiyo sadaka kwa mtumishi wa Mungu kwa imani, ukijua kwamba kumheshimu mtumishi wa Mungu, kutambua neema ambayo iko juu yake,
kumheshimu na kumthamini ni kumthamini na kumthamini Mungu. Kwa nini? Moja, mtumishi wa Mungu, pastors wako, hawa ni midomo ya Mungu juu yako. Mungu anaweza kukupa ujumbe, akampa pasta ujumbe kwa ajili yako. Siku moja nikiwa hapa, tuko kwenye zile ibada za extended prayers za Ijumaa, tuko tu tunaabudu kawaida. I think yule mtu alikuwa akifungua kwa ibada ndio alikuwa anafungua. Kwa hiyo tuko kwenye uwepo wa Mungu, tunaabudu. Ghafla nikasikia rohoni nianze kukemea roho ya mauti. Nikaanza kukemea, na nilipoendelea kukemea ninaletewa jina, lakini sasa mimi nikafocus kwenye jina la mtu mwingine ambaye ana jina linafanana na huyo mtu. Kwa hiyo Mungu hilo jambo mimi pale hakunifunulia kabisa kwamba ni nini. Kwa hiyo mimi nina focus na huyo wa karibu aliyokuja mwenye jina lile. Kwa hiyo ninakemea kwa jina la Yesu ajali, ninakataa hivyo, nikijua baba ni mtu anaweza akaa yuko kwenye movement, baba ndo anakuja kwenye ibada adui anataka kusababisha ajali au kuvamiwa. Kwa nikakemea na ikawa very strong. Huku watu tunaendelea kuabudu, baba anaendelea kukemea hiyo roho, Kwa hiyo nikakemea, baadaye nikasikia amani. Kwa hiyo nikawa tu sasa ndio tunasema Mungu, whoever kama ambaye adui anataka kumaliza naye kwa hilo ya mauti. Baada ya siku kadhaa ndipo nikajua kuna mtu alikuwa na battle sana na roho ya mauti. Kwa hiyo ndio kaja kusema sitatoa details zingine kwa sababu mtaconnect. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akawa na battle. Kwa hiyo nikaenda kugundua. Kwa hiyo hata juzi nikaa na chitani nikamwambia I say this day mimi nikaa na focus huku, kumbe lakini we thank God. Hiyo ndio kazi ya watumishi wa Mungu sasa. Mungu anamletea kwamba Tina kuna mahali anapita. Bwana asifiwe. Au anapotea. Mara nyingi Mungu anatuambia huyu anapotea. Na kuna kipindi fulani nikawa naugua sana moyo juu ya binti moja, naugua moyo sana juu yake, nilikuwa nafanya naye huduma. Naugua. Kuja kushtuka. Yaani amesha haribu vibaya. Siku anakuja anaongea na mimi. Yaani amesha haribu. Yaani alikuwa amedumbukia kwenye shimo, lakini ndio Bwana akaa amemrejesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu ni midomo ya Mungu. Haleluya. Ni midomo ya Mungu. Hebu soma Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 17. Wazee watawalao vyema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Wanaojitaabisha kwa kuhutubu na kufundisha wanahitaji heshima mara mbili. Watumishi wa Mungu, pastors, wanahitaji double honor. Yaani heshima juu ya heshima. Double honor. Haleluya. Paulo anasisitiza kuwaheshimu watumishi wa Mungu ambao wanahubiri neno. Wanahitaji heshima, wanahitaji kuthaminiwa, wanahitaji kuangaliwa, wanahitaji kusapotiwa. Dunia ya sasa inadharau sana wachungaji. Wanasema vibaya kwenye mitandao. Utasikia mtu anatoa kashfa. Mtumishi, watumishi gani? Sisi wenyewe mbona ni watumishi wote, tunaweza tukatumika sawa kabisa. Endelea hivyo. Lakini nataka nikwambie mtumishi wa Mungu yoyote, yani unahitaji umheshimu, kwa sababu anamwakilisha Mungu hapa duniani kama mzazi wako anavyomwakilisha Mungu. Yani zile consequences za kutomheshimu mzazi wako wa kimwili, hizo utazipata usipomheshimu mzazi wako wa kiroho. Ukiona mchungaji wako, sisi hatupendi kubebewa vitu, lakini sio tiketi ya wewe kutokuja kutupokea. Yani hicho kiburi uache kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatupendi kubebewa, na mara nyingi utakuta tunakataa, labda ndio tumewazembesha. Lakini usije ukamchukulia mtumishi wa Mungu poa. Yani usije. Na sisi tuko so yani tuko so free, yani sasa ile kuwa hivi tuko na nyinyi hivi, yani usije ukachukulia poa a minute.
Na usije ukamchukulia mtumishi wa Mungu poa, kwamba kuna saa utaona scars zake. Mungu sometimes tunakuwa vulnerable. Unaweza ukaona weakness yangu, ukaona weakness ya pastor, ukafikiri kwamba kwa sababu ya hiyo weakness unaweza tu ukaamua kutudharau. My Lord and my Savior, yani utakuwa umejaribia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anahitaji, kwa sababu wanapambana na huduma, wanapambana na familia zao, wanafundisha neno la Mungu, wanajali kondoo. Kuna watu hapa anakwambia unaweza ukanyima usingizi usiku, na waza Paulo mbona haonekani kanisani? Hapo ni usiku, usingizi umekata. Kwa nini Paulo haonekani kanisani? Ana shida gani? Mbona fulani siku hizi, mbona kama nani siku hizi anatuonyesha sana kiburi? Mbona fulani kama sasa hivi anaonekana kukwepa? Unaanza kumuita Mungu, shughulika na wewe, shughulika na John, shughulika na John baba, shughulika. Mbona fulani anatuyeyusha, mara anakuja mara, yani haleluya. Watumishi wa Mungu wanapambana, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu, kuchunga kondoo, kuhakikisha wanapata chakula vizuri, wanakuwa vizuri kiroho na kimwili. Yani sisi unavyofanikiwa ndio furaha yetu sisi wachungaji, lakini sio ufanikiwe tu kimwili, kimwili na kiroho. Kwa hiyo wachungaji ndio maana nasema wanahitaji double hand, na wachungaji tuko busy kuhakikisha hauko kwenye kupata hera. Kwa saa nyingine tutakwambia sehemu fulani usiende, kitu fulani usifanye, kuwaombea, kuwakemea, tunakemea, kurebuke and to correct, wale ambao wanakuwa wamekosea. Tuna watumishi wa Mungu wanakemea, wanakemea mtu anaonekana anatoka nje. Ndio maana wanahitaji kuheshimiwa, wanahitaji kusapotiwa. Hasa ukiwa hapo nikuulize swali, ni lini wewe hapo ulipotoka huko ulikotoka ukazungumza na wachungaji wako ukaambia pastor, ninaheshimu sana kazi ambayo unafanya, ninaomba ni wabariki na sadaka yangu hii. Sisi hatuhitaji pesa, kwa sababu our source is God, lakini that is the principle. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yani kuwabariki watumishi wa Mungu, kuwabariki na sadaka, kuwabariki na vitu, na usipeleke. Mimi nilikuaga, tuliokuwa tuko kwenye kanisa huko nyuma, siku ya kwenda kumuona pastor, mimi ndio nilikuwa napitisha vitu, nasema tunaenda dukani, mtu anachagua mchele wa ajabu, nasema no, hatuwezi kwenda na mchele wa kinyonge kwa pastor. Tafadhali, mchele wa pastor ni first class. Hata kama huyo pastor anakaa darajani pale chini Manzese, tunampelekea mchele first class, ana deserve. Usiende kwa pastor kinyonge. Bwana Yesu asifiwe. Yani mtumishi wa Mungu ukimfurahisha, umemfurahisha Mungu. Na kwa sababu mtumishi wa Mungu akicheka, maisha yako lazima yacheke. Haleluya. Mtumishi wa Mungu akifurahi, lazima maisha yako yafurahi. Na ukiwa na huo moyo wa kumbariki mtumishi, ina maana atakuwa stress free, kwa anapata muda badala ya kuanza kukimbizana, sijui akafanya sijui kibiashara gani. Mtumishi wa Mungu anatulia mbele za Bwana, anautafuta uso wa Bwana, anamtafuta. Wale ambao tumekuwa mkihubiri, mnajua kazi ya kuitafuta neno, si mnajua? Sasa ndio huo unafanya juu. Utatoka na ujumbe kweli? Wale mnaohubiri, si mnajua? Kwa unahitaji kukaa. Na mara nyingine Mungu alivyo, kwa wiki naweza kupata jumbe 3. Unakuja na huu, ukifika katikati unagoma, huu sio ujumbe wake. Kuna jumbe ninazo mimi za mwaka jana mpaka leo sijazihubiri, zimezuiliwa. Ina maana wakati haujafanyaje? Haujafika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyo ndio mtumishi wa Mungu, kazi hizo anazozifanya. Kwa hiyo unaheshimu. Kwa hiyo unavyomheshimu mtumishi wa Mungu, ukimsupport akawa stress free,
akatulia, akafurahi, akafurahi. Ina maana kazi yenyewe, na unaambiwa kanisa ambalo linathamini watumishi wake linabarikiwa, washirika wanabarikiwa, kanisa linabarikiwa, yani vitu vinafunguka kwa sababu mioyo iko na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni lini wewe ujiulize mara yako ya mwisho kumbariki mchungaji wako? Watu wengine atatoa kwenye kila kitu cha kanisani, yaani Wakristo tulionao wengi atatoa kila kitu, lakini wachungaji hawakumbuki a minute. Kuna wachungaji wanasafa. Unajua mchungaji anaweza akaja hapa hana nauli, hawezi kukwambia. Mchungaji anza kwa Matias, naomba wanangu unipe elfu ngapi? Mchungaji hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Na umuombe Mungu uwe ni mtu ambaye una macho yanayoona, uko na discernment spirit, kuona uhitaji, sio tu kwa mchungaji, hata kwa mshirika mwenzako ambaye hana kitu, uweze kumbariki. Huo ndio Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kanisa ambalo halimsapoti mchungaji, na malizia, lita experience ukame wa kiroho. Ile flow ya vitu vya kiroho inakuwa limited, lakini mchungaji anakuwa na uchovu kwa sababu anapambana. Kwa hiyo ule muda wa kukaa mbele za Bwana, kufocus na mambo ya kupata intimacy na Mungu unakuwa ni limited, kwa sababu anaangaikia mambo ya kimwili zaidi badala ya kuangaikia kutafuta uso wa Bwana kwa ajili ya kupata jumbe za kanisa na kuinua washirika mbele za Bwana. Lakini pia kanisa ambalo halisapoti watumishi wake linakuwa na financial struggle, baraka za kifedha zinakuwa ni ngumu. Lakini kanisa hilo pia kukua kwake ni shida, kwa sababu unakuta ile motivation ya kina watumishi inakuwa imepungua, kwa sababu ya mtu anaona hathaminiwi, anaona hapendwi, vitu kama hivyo. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atusaidie tukawe kama kanisa la Makedonia. Kanisa la Makedonia kuna mahali wanasema wana kutoa kwa ajili ya watumishi wale wa Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mfano wa watu waliotoa, mwanamke Mshunami, Abrahamu anatoa kondoo, mifugo kwa Abimeleki, lakini hatuna muda wa kusoma. Wagalatia 6:6 unaambia wale ambao wanafundisha neno la Mungu wanahitaji kupata vitu vizuri. Au tusome tunapomalizia 6:6. Galatia 6:6 faster tunapomalizia. Mwanafunzi na mshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Wakufunzi, kwenye Kiingereza inasema provide their teachers sharing all good things with them. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, wachungaji, kuwapa vitu vizuri. Haleluya. Bwana alibariki neno lake. Amen.